kubatiza katika jina la Yesu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Moyo wangu ngomeni kine sina na tegemea kwako usinitupe Bwana nipe neema yako ninakuamania mwenye kuniwezesha saliwa nikiingia vitani wanitosha na kutaka mpaji yote napata kwako niwapo muhitaji utani kubatiza katika jina lako la Yesu kwa ajili ya Kristo. Amen. Anguka wanyonge wape Mungu bora wao wangoje vipofu. Mungu nipenda, apenda watu, Mungu nipenda, anipenda, sikiliza ni kula haya. Amen. Baba, katika jina lako la Yesu Kristo, ninakuamini, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa waliobatizwa. Mungu, ninaomba kwa ajili ya kuwamiminia Roho Mtakatifu ili akawakuza, walee, awafundisha, waongoze. Asante kwa sababu ya kanisa hili ambalo litainuka na kukua na ukweli utaenea Tanzania nzima, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. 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 Wale waliobatizwa kukuja hapa tupige picha, mtaweza kusimama kama mimi hivi ama mnaogopa? Oh, yeah.